Wahi kutafakari kuhusu afua nyingine ya kujipatia riziki baada ya kustafu. Nama kwa Gladys Chepkuto wa umri wa miaka 60 tayari amebuni mradi ambao utamwezesha kujipatia donge nono kuliko mshahara aliyokuwa akipata wakati alipokuwa mwalimu wa shule ya msingi katika kaunti ya Baringo. Mradi huo unaweza kumpa shilingi 5,000 kila siku, na hii ni tafakari yake. Kutana na Gladys Chepkuto. Wazo lake ni kuhusu ukuzaji wa maua kama mbinu ya kujikimu kimaisha baada ya kustaafu. Mwalimu huyu wa shule ya msingi ya Kiptilit anatarajiwa kustaafu mwezi Juni mwaka huu. Nilikuwa nataka nikuwe na kazi ya kufanya, kujiendeleza maisha yangu after retirement. Hapa ni sehemu ya Ratabei, kaunti ya Baringo. Chepkuto, mama wa watoto wanne, anafanya kile anachokienzi na anachokitegemea kujikimu kimaisha baada ya kustaafu muda wa wiki chache zijazo. So nikaona itanisaidia nisikuwe mtu ya kutegemea wengine kama bado niko na nguvu ya kujiendeleza. Chepkuto atafanya kazi hii ya kujikimu kimaisha na pia kujifurahisha, na ukiona vielea jua vimeundwa. Ni wazo alilopata baada ya kugundua kuwa wakati wake wa kustaafu umekaribia. Alianzisha biashara hii mwaka 2019. Miche huchukua nafasi iliyosalia karibu na nyumba hiyo iliyojengwa kwenye ploti ya futi 150. Kuingia mambo ya kazi, nikaona wenye wanafanya hii kazi wamejisaidia. That is why hata mimi nikaamua kujisaidia naye. Biashara hii tayari ina faida. Mwaka mmoja tu baada ya kuanzishwa kwake, Gladys anapata hadi shilingi 5,000 kila siku. Sababu kuna mama mwingine alinunua, alikuja akanunua ya 8,000. Mwingine akanunua ya 6,600. Mwingine akanunua ya 5,300. Mwingine the last 2 days ago akanunua ya 1,000. So, si inanisaidia sana. I cannot be broke. Mimi siwezi kuwa broke na hii maua. Mwalimu huyu anasema mbali na biashara hii, anahisi kuridhishwa na jukumu analolitekeleza kwa utunzi wa mazingira. So ninasikia tu nikifanya ni kama ninasaidia environment kwa better. Because tangu nipande hii mamitu na maua, hata ninakuwa na varieties of birds. Ikikuja kwa hii compound yangu na naona tu mzuri. Wakitembea, wakiimba, mimi nasikia smart. Wateja wanasema wanapata motisha kutokana na juhudi za Gladys ambazo zimemwezesha kumiliki zaidi ya aina 150 za maua. Unaweza anza kupanda maua na utaweza uza na utapata riziki na watoto wako wanapata vyakula. Na hii ni bidii ya huyu mama. Kabla ya kustaafu kwake, Gladys anasema na matumaini kuwa biashara yake itakuwa himizo kwa wanawake zaidi kutafuta mbinu mbadala za kujipatia mapato na kuweza kujitegemea kifedha. Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1.